ya rais sasa hivi anatufuata mpaka nyumbani. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha kitaki majungu. Wakija kutupata na kusengia picha, ni gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi. Tunanyanyasika tunakuwa kama mbwa. TRA watupata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatukishia ho, tutasiki. Kwa hiyo tukadange. Naomba waziri, waziri mkuu, na mengi ya kukuambia, lakini hapa sio mahali pa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba. Sipo mtatarisha maisha yangu. Naomba nipe Mheshimiwa Mwiguru, kama nchi Kenya ndio iwe china yetu kweli?